Chupa, ukilala pesa zetu Ladingo ameweza kuchukua, na kama ukisimama basi pesa zetu zipo. Umeona kazi? Puto, puto. Baba hivi, mbona usiku wote huu? Usiku maneno nakuja kwa mtu na gonga usiku kweli. Shida gani? Wewe niache bana mimi. Nikuache tena? Kwa sababu mtu haiwezekani. Haiwezekani mtu natokeza kabisa naimba. Tena nilikuwa naimba kabisa kiasi kwamba mtu hata kama awe kiziwa anaweza kunisikia. Ananimwagia maji. Hiki kweli anakuja? Adeli bwana. Sasa bwana hata umeongewa maji. Hapa na mpango kufuga jibu bwana. Tena bonge la jibu hili hapa. Likikupa leo itakuwaje? Hapo umeongewa maji leo nyumbani pale, toa nguo zako lala. Haya, shida gani tena? Alafu mbona familia yako inazidi kuwa na watu wengi hadi naogopa sasa? Na huyu mtoto anajua hii issue ya begi? Hapana, ajui. Safi, usimwambie mtu bwana, usibutangaze ovyo. Sawa? Sasa sikia. Mimi hiyo issue ndio imenileta. Unajua mimi nimekaa nikatafakari ndani kwangu, nikajiuliza, nikalala vilaliki. Nikawa nafikiria, hivi ndugu yangu Makolosa na begi wako salama? Kwani umelificha wapi? Dede, yaani unatoka nyumbani mwako usiku wote umekuja mpaka hapa. Wazo sawa begi na usiku, mimi nakujibu nini kitu gani hapa? Haya, niseme nimekaa vika, mtu ananisikia hapa, kasikia, kaenda kulifukua, ama nimeambia niko ndani, kaita kanivamia, kaniua. Bwana, usiku bwana nataka nimzike mke wangu bwana. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwa sasa hivi? Wewe nenda bwana nyumbani mwako kapumzike bwana, kesho tutaongea. Nitakupigia hata simu. Mimi naondoka, naona ushanikataa. Wewe baba. Haya, huko tuna wapi? Umepanda kuvunjika miguu, hebu pita huku bwana. Shaburuga. Puto, puto. Bosi, leo nimekuja na taarifa njema na imani itakupendeza. Nataka nikwambie kitu bosi wako kuhusiana na mlolongo mzima wa ile kazi yetu. Mpaka sasa nimeshapata kujua jinsi gani naweza nikapata mzigo, na nataka nikwambie tu kwamba nimemshuhudia kwa macho yangu Salome. Nilivyomfuatilia nimejua hadi wapi anaishi, lakini pia mlolongo mzima wa kuhusiana na lile begi upo hapa. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja, nipe masaa 24 kuanzia muda huu mpaka kufika kesho, utakuwa umeshaupata mzigo wako bosi wako. Chipalo, maneno yako huwa yanakuwa matamu kama asali unaponiambiaga kuhusu habari za hili begi, lakini mwisho wa siku majibu yako yanakuwa machungu kama shubiri. Sasa leo umekuja kuniambia kwamba umeshajua begi lilipo na umenipa masaa 24 kwamba utaniletea lile begi. Mimi sitaniwi Chipalo. Katika hili ninakuamini, ninakupa masaa 24. Lakini Chipalo, maneno yako huwa yananifariji hivi hivi, lakini mwisho wa siku unakuja kubadilika, unakuwa na tabia za kinyonga. Sasa Chipalo, mimi si wa kutaliwa ovyo. Tumepoteza hela, usichanganye wewe, umenikia? Naomba hela yangu. Ni kweli dadangu, hela nilikuwa naye, lakini baada ya kuchukua ili embe na kujisachi hela sina. Nahisi nimeangusha. Wewe cheza na kila kitu, usicheze na biashara yangu, unanisikia? Naomba hela yangu sasa hivi, wewe nitakuvuruga wewe. Yaani wewe usinichanganye. Yaani mimi ndio Love Matashiti, yaani wewe nitakuvuruga wewe. Mtaa huu ulizia Love Matashiti ndio mimi hapa. Yaani nitakutibua. Wewe usinichanganye, naomba hela yangu. Dadangu, hela yako nilikuwa nayo lakini nimeangusha. Wewe umetumwa? Yaani wewe dada, usinichanganye kwa libiana siku mapema yote. Wewe ni mchawi au? Umetumwa? Mwambie aliyekutuma kwamba hii namba nyingine, yaani hii level nyingine, wewe usivuruge wewe, sawa?
Naomba unisamehe. Msamaha ndo nini kwani? Msamaha kwenye langu? Naomba unisamehe dada yangu. Msamaha ndo nini kwani? Wewe msamaha ndo kitu gani? Msamaha kwenye langu? Wewe mtoto usiniletee ujinga, nitakuvuruga sasa hivi naomba yangu. Msamaha ndo nini kwenye biashara yangu dada? Sasa Chipano, mimi sio wa kutaliwa ovyo. Bila shaka utakuwa unanielewa vizuri. Wakina Rudo na Chris wanaelewa nilichofanya kwa yule mwenzao. Sasa mimi nakupa huo muda, kesho uniletee hiyo begi. Sawa bosi, hayo masaa 24 nilokuambia ni hapo kwa usahihi kabisa, na kingine tu cha kukuongezea, yanaweza akawa hata 20, 21. Nitakuwa nimekamilisha kabisa mzigo wako. Chipalo, nisikilize nikwambie, usije ukazani kwamba unaenda kwenye mzinga nyuki kutafuta asali, alafu mwisho wa siku ukaja na manundu. Hii ni namba nyingine. Chipalo. Chipalo. Bike. Sa. Mkami, unanishangaza sana. Yaani nitafute mimi ule wewe. Hicho kitu sahau. Huu mzigo ni wa mimi na Adeli. Ngoja panyeshe tuone panapovuja. Kama ubaya, ubaya. Kwani kuna shida gani? Yaani mama, mtu asubuhi mapema yote hii anakuja kuniharibia siku, mtu anameza kula embe, ananiambia kwamba masuala ya sijui ana hela, sijui anakadondosha sijui nini. Wewe mama ungemwelewa? Mimi sija kucheka hapa, nimekuja kutafuta hela eti. Sawa. Basi naomba mwachie mkono. Haya, na hizo embe zako unauza shilingi ngapi? 500 mama. Sawa. Haya, kuna shika. Wewe, mshukuru sana huyu mama. Yaani tena mshukuru sana, leo ningekuvuruga wewe mpaka ungeshangaa. Toka hapa kwenye kazi yangu. Wewe binti. Naomba nifuate. Ovyo, msichana mdogo, wizi tu. Katiti, si unakumbuka kipindi kile niliwaambia nilipotelea begi lenye pesa? Na nilomtupia begi kwamba sikumkumbuka. Ukweli ni kwamba mwenye begi nilomtupia namkumbuka vizuri sana. Mimi namkumbuka nilomtupia begi na nimefanya uchunguzi kabisa, nimejihakikishia mwenyewe kwamba mwenye begi nilomtupia ndo yeye. Sasa nataka nikwambie, mtu nilomtupia begi ni mjomba wako. Mjomba wangu? Ndiyo Katiti. Hapana. Hapo utakuwa unamsingizia mjomba. Yaani kwa jinsi mimi ninavyomjua mjomba wangu, kama angekuwa amechukua hizo hela zako, basi hapa dalili zote nyumbani zingeonyesha kabisa kwamba mjomba ana hela. Kwa sababu mimi mjomba wangu namjua. Yaani hawezi kukaa dakika 5 bila kunywa soda. Yaani wewe tu labda mkumbuke vizuri uliyempatia hilo begi, lakini kwa mjomba wangu hapana. Salome, hapo utakuwa unamsingizia. Mama, nimekuita hapa nia na madhumuni ni kutoa hofu juu ya yule binti ambaye ulikuja naye. Nataka tu nikwambie mamangu, usiwe na wasiwasi kabisa. Yule binti tutakaa naye hapa nyumbani, ataishi kama familia yetu.
Kwa kuwa umemsikiliza na umemwona ni mtu ambaye anahitaji msaada wetu, mama, mimi nakuomba sana binti akae hapa, atakula kile ambacho tunakula. Nadhani haina shida yoyote. Jisikie amani. Uko sawa mama yangu? Nashukuru sana mwanangu kusikia hiyo. Maana yule binti kwa kweli nilivyomuona aliniumiza moyo. Na ile ambayo nimemkuta nayo. Kwa kama mwanangu umemkubali, basi mimi niseme tu asante. Na kingine, hata namna ambavyo amenielezea kiukweli linigusa sana kama mzazi. Nikaona sina budi kutoa msaada kama ibada. Kwa hiyo mwanangu, nikushukuru sana kwa hili. Pia nikaona ni bora nikushirikisha na wewe kwa sababu wewe ndo mhusika mkuu wa hii nyumba. Siwezi nikakuepuka kufanya mimi kama mimi bila kukushirikisha mwanangu. Katiti, mimi ninachokuambia kina uhakika nacho na nimejidhibitishia mwenyewe. Sijui unanielewa? Mjomba wako ndo nilomtupia begi. Na hapa ninapozungumza nimetoka kuona kule bondeni pesa zangu wamezificha bondeni, wamezifukia. Sasa nitakuomba babangu, ninachokuomba na kuomba ili uende ukajidhibitisha mwenyewe. Usiku wa leo twende tukafue lile begi. Tukikuta kuna pesa, mimi nitakugaia hata kidogo babangu, na kuomba unisaidie. Sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako wewe Katiti. Kwa sababu nimekuona wewe ndo wa tofauti, ndio maana nimekuambia hili. Salome, yaani kama nataka nikuamini hivi, lakini pia kuna roho nyingine inaniambia hapana. Yomba, mama, usisema kwamba umenishirikisha eti kwa sababu hapa ni kwangu. Hapana, hapa mama, hata wewe ni kwako. Yaani hii nyumba unayoiona mama ni miliki yako mwenyewe. Hivyo hata siku nyingine kama kuna changamoto au kuna tatizo, mama, usisite kuniambia. Sawa babangu, nimekuelewa vizuri kabisa. Nitafanya kama unavyoniambia. Siwezi kunyamaza baada ya kuona kama kuna changamoto yoyote. Lazima nitakufikishia. Unaweza kuendelea tu na shughuli zako mama. Asante sana. Asante. Unaona, nilikuambia Makurusa, chupa ikianguka tu basi jua fika kesa zetu haziko salama. Na mpaka muda huu hawa watu walirudi nyumbani, wameenda kuchukua pesa zetu. Mke wangu bwana, haya mambo yenyewe nimekufundisha mwenyewe. Na kama hawa vijana wangekuwa wametoka hapa pacha wameenda kuchukua pesa zetu, naamini mizima babu yangu ungeniambia kama hela zinaenda kuchukuliwa. Lakini wewe mke wangu unakuwa na mapresha ambayo hana hata faida. Mimi ninachokiamini, pesa zipo, hilo la kwanza. Alafu mchezo unatakiwa ukiucheza kuna staili yake toka uweke. Unachukua chupa mke wangu mzuri, unaweka kikono hivi. Bwana, ukiweka mkono hivi tu, unachukua chupa, hakikisha unarembua kidogo, unairusha. Ona kazi. Hapa hajapata demu. Sasa kitu hiki kimekaa tu kizuri, kinakula kinalala
Kwa nini asikitongoze? Mimi nahisi hawa watakuwa wamechukua na pelekana kama guest huko, wamepelekana hapa, tajua wenyewe bwana, watu wazima wale. Lakini masuala ya hela siamini. Kwa kukubahatisha. Yaani kubahatisha kurusha chupa ikasimama. Toka lini wewe na mambo haya ya mazingaombo yakakasaa katika akili yako? Lini? Wampoto. Nimebahatisha. Mke wangu unajua vizuri. Nauli tena mara ya pili. Chupa ukilala pesa zetu za jingo umeenda kuchukua. Na kama ukisimama basi pesa zetu zipo. Umeona kazi? Umeona kazi? Chupa imesimama, mke wangu, pesa zetu zipo. Unajua Makurusa, shida yako hii ni moja tu, ni mbishi. Sasa huo ubishi wako huo, ipo siku utakuja kulia undani kilio cha mpwa. Mimi nipo hapa nakusubiria. Hivi mke wangu, hela zote umesika kutoka begi, zote zimechukuliwa. Haki ya Mungu, hamna hela humu. Puto, puto. Haki ya Mungu, mke wangu, hamna hela. Ona, ona. Hela zote umechukua. Waje tata sikinyoa jaisi acha humu. Wewe ndio chanzo mpaka hizo pesa zimepotea. Kwa kucha unafikiria kuhamisha hilo begi. Makurusa umesha pesa. Mke wangu, nyamaza. Kimya. Usisubutu kudambia mimi nimesababisha. Mke wangu nitakupiga bonge la gumi. Nitakutia bonge la utosi. Tena nyamaza. Hapa nilipo nina hasira. Yaani ukisubutu kunisogelea mke wangu, nitakutia bonge la ndosi. Nitakupiga bonge la ndosi. Mke wangu usinisogelee nakwambia. Unajini sana Makurusa. Kipi kinachofanya ulie? Kama kwanza utulie. Rudi sana Makurusa nakwambia. Mke wangu, shida nini? Usiku wote upiga kelele, una shida gani wewe? No. Yaani uwezi amini. Nimeota wewe umerudi nyumbani, lakini sasa umerudi nyumbani ukiwa na begi. Na hilo begi halina kitu chochote ndani, yani liko tupu. Hakuna shilingi 100 nyekundu. Mke wangu bwana, unapenda sana pesa rafiki yangu. Ni vitu vyote vya msingi ndio baba mmoja tutaka tujenge nyumba. Wewe unaota masala haya tena sasa hivi usiku wote huu. Mke wangu, hichi kipindi lazima mtu wote kama hela zimechukuliwa, maana hela tumevamiwa, maana kwa sababu zile hela ni nyingi sana. Kwa hiyo hizo kuota hivyo za kawaida mke wangu, zivumilie. Mimi mwenyewe juzi nimeshinda tukwambia. Nimeota kabisa huyo binti Salome kafika pale, kachukua zile hela, tumekuja pale tukamwambia hivi, Salome acha hela, tukamnyeshia ngumi hivi. Akachukua bastola, akanipiga bastola moja akalio. Nikadondoka chini, akakupiga naye bastola akifua, kudondoka chini tukakufa. Lakini nikashindwa kukwambia, nikasema hizi ndoto lazima zije. Kwa mke wangu, don't worry. Wewe lala vizuri kabisa, hizo ndoto zipuuzie bwana. Usiku bwana huu. Ujue Makurusa, hata siku moja je, mimi kuniamini. Unazalau mpaka ndoto zangu. Yaani kila siku mimi unanizalau. Hii mimi nakwambia ni ndoto kabisa, nimeota umerudi au una begi, lakini begi halina kitu. Achilia mbali na zile chupa ambazo tumefanya muda ule. Zile ni chupa, lakini hii ni ndoto kabisa. Mimi imeniambia hivyo Makurusa, umerudi una hela. Mimi nakwambia hapa alafu uniamini Makurusa, utaki kuniamini sawa, kama uniamini haya. Lakini mimi nazo. Unaonaje zile pesa? Mimi uje sasa nataka niongane naye mume wangu.
naungana na yeye kabisa, yani kizati kabisa kutoka kwenye moyo wangu. Unaonaje zile pesa zile? Twende tukachimbe pale tupofukia lile begi, tuhamishe lile begi pale litoke. Mimi naona kabisa, yani naona kabisa pesa zetu hazipo sehemu salama, zinaenda kuchukuliwa hivi tunaziona. Na ukiangalia hawa vijana mpaka dakika hiyo hawajarudi nyumbani. Mbona ushaanza kukua mke wao chenye matata? Mke wangu umenifurahisha. Mimi niko nataka kitu kimoja, ikifika asubuhi twende pale tukachimbe, tuchukue zile hela tuzilete humu, tuzike hata chini ya tolo, zikae humu. Unajua mtu lazima uweze kuziweka mbali bwana. Hata matajiri mbona wanaweka wa ulinzi, wanaweka sio manyanya umeme, kwa sababu wana hela ndani, hawezi kuweka sehemu nyingine hela. Kwa mke wangu usizipuzie. Hebu mke wangu bwana, pumzika bwana. Bwana joto bwana Makurusa nini, lakini mtu tumefika dusoni. Limoni parang